wasani wadogo wametamba, eriko mangati na popkani wamechacha, wakiwachekesha mnashangilia, wakiburudisha mnashangilia. Haya basi, haya mimi swali langu ni je, mwenye anakuanga na macho kubwa ndo anaitanga eyewitness? So hapa kuna Saul, kuna Eriko, kuna Daniel. So kwa Bible mnajua Saul. Saul waleze historia. Mimi Saul alikuwa mtu mbaya akabandika anaitwa. So anaitwa Paul. So mimi hapa ni Daniel. Daniel pale kwenye tundu la shimo alikuwa anashtua simba hivi. Anawaambia wewe. Lakini hapa kuna jangi na iko hapa. Kuna Eriko. Huyo Eriko kwa Bible ushaisikia mtu anaitwa Eric. So talk to your mother. So ni mwezi wa saba ilikuanga mbaya sana. So venye kabaridi kameshika, mimi nikitembea hivi nikapatana na jamaa pale. Jamaa ananuka beberu. So mimi ukaribia pale nikamuuliza, "Hey, jamaa, kwani nowadays maji ni shida?" Wenye aliniambia, "Hai, unashindia kuoga na tuliosha na damu ya Yesu." So, Hey. Ngoja niwaambie. Yaani acha realize uniform inakuwa kitu ya maana sana. Kama sio uniform, watu wengine hapa hadi sijui ingekuaje. Kama tukagua tunakuja na nguo za nyumbani, kila siku kuna mtu anaweza vaa nguo from Monday to Saturday bila kurudia. Lakini watu wengine hapa. Watu wengine. Nadhani anga siku ya kufunga ndio inakuanga siku ya shida sana. Principal akiamka hapa mbele hivi, I start by commenting. Naanza kusoma wenye walikuwa na makosa. Pop Saul. Walikuwa narudia uji sana huko, watu wengine wanafunzi wengine wana makosa. Nasikia gitaa na senge Patrick. Senge Patrick unasema gari ka Mr. Ndeti ni kadogo, anakunywa mafuta na straw. Imalize usia ili rice. Unavaa kiatu ya bata, unapiga kiwi ya kangaroo. Kiberiti ni ya rhino. Mabati yuko juu ni ya simba. Bado semen yenye umejenga nayo ni ya semen. Na wewe ni fisi. Ujui kama unaishi kwa game park. Moja kwa moja tunaingia katika aina za wazimu. Wazimu number one. Wazimu number one, yule mtu mwalimu alikuwa anaingia daro hivi. Unaona wazimu kama amekimbia. Juu amesema, mwalimu amesema time is running, anafunga mlango. Anaulizwa, ni kwa nini umefunga mlango wewe? Kimati, ni kwa nini umefunga mlango? Anasema, "Ticha, time was running out." Then, mwalimu number two. Yule mtu mwalimu wa mawa anaendelea kuandika. Anawaambia, "Because of time, hii mao tumefanya, but because of time, kwa sababu kengele imelia, wacha tuiachie hapo. Lakini kabla sijaenda, kwa nini hii tu tumeiweka hapa na hatujaiweka hapa?" Juu amesikia mwalimu akisema ni juu ya time, anamwambia ticha, "Because of time." Then kuna tofauti ya wanaume wazungu na wanaume wa Afrika. Hii ni Kenya. Kuna unapatanga wanaume wazungu wanazungumza pale Uraino, analea tu kukojoa. Unasikia tu wazungu wenye ongea vitu za maana. Yeah, James, I saw you in Britain doing business transactions. Yeah, it was very well. Lakini wa Kenya. Wa Kenya unafika anga ni ndo ule pale Uraino analea kukojoa. Unasikia ameanza, "Hey, bro. What no wewe." Hawa ni wa Kenya. Then moja kwa moja tuingie kwa masomo. Scientific names. Kama scientific name ya umbwa ni nini? Umbwa? Scientific name ya umbwa ni nini? Canis familiaris. Cannabis sativa ni scientific name ya nini? Bang. Haya. Scientific name ya fisi ni nini? Ati umbwa leo. Ati fisi leo. Scientific name ya fisi
ni jina yako juu kwa sababu unakuanga fisi. Jina yako. Jina yako ndio scientific name. Na nakomea hapo. Uko na YouTube channel inaitwa Wasanii Wadogo. Unaweza enda usearch, subscribe. Ni help each other. Mimi nafika tu hapo. Tuonane next Friday.